Unaitwa Tom Irongo, nataka kuongelelea kiti ya MP. Kwanza kabisa, hii chama yetu ya Ruto inasema bottom up. Mkiangalia ukweli wa maneno, Karani alikuwa namba tatu, lakini yeye ndiye ameletwa juu. Sasa hiyo ndio bottom up, unatolewa chini, unaletwa wapi? Juu. Hiyo ujinga hatutakubali. Hii ni kura moja ya Wasira. Karani ilimakiwa, niliitoa kwa alo kwa mfuko, na hizi nazo ni mihuli, zilikuwa kwa mifuko. Kazi yao ilikuwa ni kutoa ballot, wanakuja wanaweka, wakimwekea, ndio ikifika wakati wa kuhesabu akuwe na amepata kula. Na hiyo upusi tunataka ianze kutoka juu. Kama Ruto anataka kura zetu, asifikirie ati yako nazo. Ana tunaweza overturn any time, na tuseme hata baba ni Hii kiti si ya mama ya mtu, kiti si ya baba ya mtu, kupeanwa inapeanwa na wananchi. Na wenye kiti ni ya kina nani? Ndio hawa. Kama ukamato asipopewa, wajue, wasitake kujua, tunaenda independent na tutaalibu mpaka ya juu. Kama wata, suruhisha. Hama leto waje ta kuotoa Hama leto waje kwa jita kuotoa Dilale weli ya kete kia MP wala ikipia west Kete kia uwa nagira audio na koko kuwa za mogi olola Neowe Onakone tura hii ya kadi yoto kira hariko Na wali uto wantu wana tiyo Dirikari na ya bottom up ya tewe rao Neko utore ya ina baiza tuwe kare hei gorole Ogu wane kwele kire koko igwa mete Nekwele kire ikipia west Yezekane mwe iguera, uweneka zirikari, kago fagera adoku maigoro. Yani watu wekane kuchagora atogoria, netriko down, nwako wako wane ekonome, ne bottom up. Nematike kutokuwa wana, mamenye kura ne hivyo tuena sio, na hako olu tode kusovu ohoroyo, mayaka makama katameza. Yeke kete ona keda raki yona. Yes! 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 Mama le toma kwa jito waji. Kwa kwa wala ikiti ya west. Kwa kutuja turi ya laka mbono. Todo, kizuru na weke kia UDA, ketirare fea on hanini. Netodo nako, tuwe ziko ya gata toreu. Na kizuru na tozuru na kizuru na kene.